ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na hivi sasa inaombwa kumkaribisha Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania General Venance Salmuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na hivi sasa inaombwa kumkaribisha Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania General Venance Salvatory Mabeyo kwa ajili ya kutoa salamu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Afande Mkuu wa Majeshi, karibu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wetu wa dini, Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Mama Janet wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, marais wa staafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, tambue uwepo wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mzee Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. Ali Mohamed Shein. Familia, mawaziri wakuu wa staafu, tambua uwepo wa Mheshimiwa Mzengo Pinda, Mheshimiwa Sumaye na Mheshimiwa Marichela. Familia za marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma, Mheshimiwa Spika wa Bunge Jobu Ndugai na Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Naibu wa Spika Dr. Tulia Ackson, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Bashir Ali na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said. Waheshimiwa mawaziri wote mliopo wa Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wote mliopo, wajumbe wa kamati ya mazishi ya kitaifa, wakuu wa mikoa na wilaya wakiongozwa na mwenyeji wetu Engineer Robert Gabia, viongozi wa vyama vya kisiasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na taasisi za umma, viongozi wa dini, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, naomba nieleze kuwa nasi tumepokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli ni simanzi na masikitiko makubwa. Tunatoa pole kwako Mama Janet Magufuli na wanafamilia wote. Tunatoa pole kwa Mama Samia
Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi mlivyokuwa mnafanya kazi bega kwa bega wote pamoja. Wanafamilia na Watanzania wote kwa kuondokewa na mpendwa wetu, kifo ambacho wengi hatukukitarajia. Simanzi na masikitiko hayo makubwa yalitokana na ukweli kwamba tangu aingie madarakani mwaka 2015 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwanza alionyesha kuviamini na kuvipenda vyombo vya ulinzi na usalama kwa dhati kubwa. Alihakikisha kuwa anaviwezesha kwa mahitaji ya kiutendaji na mahitaji ya kiutawala ili viweze kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi na usalama kwa ufanisi na weledi mkubwa. Upendo wake kwa vyombo vya ulinzi na usalama pia alionyesha kwa namna alivyovishirikisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu. Alisema, hatuwezi kuwa na vyombo imara bila kuwa na uchumi madhubuti. Hatuwezi kutegemea misaada ya kuimarisha vyombo vyetu. Lazima tuimarishe uchumi wetu ili tuimarishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na katika hali hiyo, vyombo vyetu vimeshirikishwa katika shughuli zote za kiuchumi. Mifano michache ni ushiriki wetu wa kuhakikisha tunaulinda mgodi wa Tanzanite. Kabla ya kuulinda, lakini tujenge ukuta kuzunguka mgodi huo. Mheshimiwa Rais, binafsi aliniondokeza, lakini ninaomba nisitoe dokezo hilo, nitakuomba nikuone ofisini. Pamoja na ujenzi huo wa shughuli za kiuchumi, alisema lazima tushirikishe katika miradi yetu mikubwa yote ya kitaifa. Na moja wa mradi mkubwa ni ujenzi wa ikulu ya Chamwino unaoendelea kujengwa hadi sasa na huko katika hatua za kumaliziwa. Katika tukio hilo alijipambanua wazi kuwa amiri jeshi wake mkuu haukuishia katika masuala ya ulinzi na usalama pekee, bali pia katika masuala hayo ya kiuchumi. Katika kipindi alicholiongoza taifa letu, alijikita katika kujenga uchumi ambapo aliwekeza katika miradi ya kimkakati na kuweka miundo mbinu bora. Wote ni mashahidi, alikuwa na dhamira ya dhati ya kuitaka Tanzania ibadilike kwenye mafanikio zaidi. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa muumini wa dhati wa nadharia na falsafa mpya kwamba katika zama hizi ambapo nguvu za kiuchumi zinachukua nafasi ya nguvu ya kijeshi kama kipimo sahihi cha ukuu au nguvu ya nchi, Tanzania yenye uchumi imara ndiyo itakayoweza kuibuka kuwa taifa lenye nguvu. Uamini wake huo aliudhihirisha mara nyingi kupitia kauli yake kuwa vita vya kiuchumi ni vita vigumu zaidi kuliko vita vya kawaida. Katika kipindi cha uongozi wake pia alifanya uteuzi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama
kwa kuwateua baadhi ya maafisa kuwa kwenye mfumo wa serikali, hasa kushika nyadhifa kubwa zikiwemo za wakuu wa mikoa na wilaya, makatibu wakuu wa wizara, pamoja na idara na taasisi mbalimbali za umma. Mchango wake huo mkubwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama utakumbukwa daima na utaendelea kuwa alama isiyofutika kwa vizazi vingi vijavyo na kwa miaka mingi ijayo. Pia katika kudhihirisha hilo, ziara ya mwisho kuifanya katika vyombo vya ulinzi na usalama ilikuwa tarehe 26 Februari 2021 alipotembelea jeshi la polisi, ambapo aliweka jiwe la msingi kiwanda cha kushona nguo na kuzindua ofisi ya utawala na bweni katika chuo cha polisi Kurasini. Baada ya ziara hiyo, alikuwa amepanga tarehe 10 mwezi Machi 2021 kutunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, ambayo ingekuwa ni ya kwanza kufanyika Ikulu ya Chamwino Dodoma. Wanafunzi hao walikuwa wameshahitimu mafunzo yao. Mara ya kwanza ilikuwa watunukiwe kamisheni tarehe 20 Februari, lakini kutokana na ziara alizokuwa anazifanya akanielekeza tusogeze mbele hadi tarehe 6. Lakini alipokuwa Dar es Salaam, wakati anamaliza ziara katika jeshi la polisi, akaniambia, "Sijisikii vizuri, unaonaje tusogeze hadi tarehe 10 nijitazamie hali yangu." Bahati mbaya haikuwezekana hiyo tarehe 10, na kutokana na maradhi hayo alishindwa kabisa kufika. Kwa kuwa wanafunzi wako tayari, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakukaribisha kwa mara ya kwanza kuja kutoa kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa jeshi la wananchi wa Tanzania kwa tarehe utakayoona inafaa kulingana na ratiba yako, Mheshimiwa. Kwa heshima na taadhima na kwa namna ya pekee, naomba pia nitumie fursa hii kwa niaba ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ingawa pengine isingependeza sana katika siku ya leo, lakini niseme tu kwamba tunakupongeza kwa dhati kabisa kwa kuapishwa kwako kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa mujibu wa katiba. Tunashukuru Baraza la Kiswahili limerekebisha kwamba utaendelea kuitwa Amiri Jeshi Mkuu na sio Amirati kama ilivyokuwa inapendekezwa. Vyombo vya ulinzi na usalama vinapenda kukuhakikishia kuwa ulinzi wa nchi na mipaka yake ni salama, na kwamba vitaendelea kulinda wewe kama rais, kukutii kama amiri jeshi mkuu na kutekeleza majukumu yake kama ilivyoainishwa katika katiba. Aidha, vyombo vya ulinzi na usalama vinakuhakikishia utiifu, uadilifu na uaminifu mkubwa kwako, Mheshimiwa Rais na amiri jeshi mkuu, kama ilivyo mila na desturi kwa majeshi yetu katika awamu zote zilizopita za uongozi wa nchi yetu, kwa manufaa ya ulinzi, usalama na ujenzi wa taifa letu.
Tunakutakia afya njema, wewe na familia yako yote. Mola akuongoze katika kutekeleza majukumu yako mapya kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, hali ilivyo sasa nchini ni tulivu na mipaka yote iko salama. Naomba nimalizie kwa kusema tumuombe Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu ampokee na akawe mwombezi wetu, na nina imani atakuwa mwombezi wetu na ameshapokelewa. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Harid Suleiman Mohamed, Waziri wa Nchi Ofisi